Washikadau wa elimu katika kaunti ya Kakamega sasa wanaitaka serikali kuweka raslimali za kutosha katika kaunti hiyo ilikuwezesha elimu ya mtoto wa kike, kwani wanafunzi wa kike walifanya bora zaidi katika kaunti hiyo kwenye matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka 2023. Katika shule ya upili ya wasichana ya Moi Girls na Ngili, matokeo yalikuwa bora hata baada ya shule hiyo kuwa ya pili kwa kuzoa alama ya wastani ya 8.6 na kuibuka miongoni mwa shule bora katika kaunti hiyo. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Bimasi Juma amewapongeza wasichana hao kwa kufanya vyema. Shule nyingine katika kaunti hiyo ambayo imesajili msururu wa alama bora ni shule ya wasichana ya Eshikulu inayopatikana eneo bunge la Likuyani. Kwani licha ya changamoto mbalimbali kama vile ukosefu wa miundo msingi, shule hiyo ilisajili alama ya wastani ya 7.1. Napenda sana kusema kwamba elimu ya mwanafunzi ya msichana ni jambo ambalo linastahili kuzingatiwa sana, kwa sababu mtoto wa kike ni mtu wa manufaa sana katika ulimwengu wote. Wanasema kwamba ukimuelimisha msichana umeelimisha ulimwengu mzima. Na nafurahi sana kwamba wale wazazi walifikiri kuleta watoto wao shuleni wameona kwamba wameona matokeo ambayo wamepata kutoka kwa mtoto wa kike. Wanafunzi wasichana ni wa muhimu sana. Ni vizuri kuwapigania, ni vizuri kuwatetea na ni vizuri kuwafanyia kile ambacho wanahitaji kufanyiwa ili waweze pia kufiti katika society na wawe pia na mwelekeo na kujaribu pia kuweka vijiji vyao, mahali pao, maboma yao mbele kabisa. Watoto wote ni wa maana, awe mtoto msichana awe mtoto kijana. Akiwa mtoto msichana atasaidia jamii, vile tu mtoto wa kiume pia anaweza saidia jamii. Kwa hivyo mimi nahimiza tu wazazi wale ambao hawataki kusaidia watoto wasichana ya kwamba wakuwe na huo moyo wa kusaidia hawa watoto, kwa sababu ni viongozi wetu wa kesho. When you have a disciplined girl, you have a disciplined lady, you have a disciplined society. And so today we pride ourselves in saying that we have not churned out indisciplined girls. A lot of our girls have gone out there doing various things. We have girls in universities, we have girls in the working sector in professions, and nobody has come back to us to inquire about their discipline. Tazamaji tuangazie